but nothing comes easy. Huh? You have to sacrifice for it. What can you say about the pesa? When you are in Guinea, what is in Guinea? The Kenyan, what is the pesa? Kenyan is only. Kumana, na discipline, una pat up. Ian put discipline on me, and I appreciate for that discipline. And he said, Mr. Wood, do you have some Ethereum there? Ethereum is a coin, as well. I said, yes. Can you swap it to heads? I did it deliberately because I was, what I was doing, I thought it was paying me well, that I mean, it's not an inflation. Then after 3 months time, 4 months time, when I was going to get your heads, I was going to get a chini. Kasema sasa wewe unafanya nifuateza pesa yangu ndio na mtaka kwa nyingine ambayo ina shitcoin. Kasema wewe ita shitcoin utajua baadaye. Another 2 months along the way, aliniambia Mr. Gutu, bado kuna ile account, yes, iko pesa ngapi? $22. Na ilikuwa almost 4K. Imeshuka $22. Nikamwambia unaweza niwezea hiyo account. Hiyo account chukua haraka sana. Hapo inaniwezea kani. Unataka pesa ngapi? Wakati huo Ethereum ilikuwa 40,000. Nikamwambia nikiweka chain yangu itakuwa mbele. Akanipea 50,000. Proof wallet. Empty na $22. That's how I got the discipline. Nikajua nimeuza account. Kajua sasa, haamini mwacha ni mwaka niwachie empty wallet up. Nikamtumia hizo tule phrases, hizo account. Nikasema sasa nime, I'm good now. Little did I know, Uniswap was giving out some airdrops. There are 200 of it. Kulikupata, nikasema, kulikupata, nikapata. Remember, mimi nimechukua yangu vile nililipa hiyo wallet yako. It was almost 200K. Nikasema, what? That's how somebody is selling his treasure. Nikasema, now I want to concentrate on this hex. That's how I got my discipline. I don't blame Ian. He wanted to put some discipline on me. That whatever I'm teaching you, you have to concentrate. I really concentrated at Aikovuna Sayo. Ejavuna, Aikovuna Sayo, Nilinunua, it was very little amount of money. Nilinunua, Nanunua, Tuba, Tumenua, Kilamali, Hexin Katjava, Walatiango, Tala, Ilea, Sira.